Asante sana. Mheshimiwa Bonna Ladislaus Kamoli atafuatiwa na Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele. Mheshimiwa Joseph George Kakunda ajiandae. Mheshimiwa Speaker, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia. Naomba nianze kuchangia kwenye Wizara ya Tamisemi. Mheshimiwa Speaker, pamoja na kwamba mwaka jana serikali iliongeza bajeti ya TARURA, lakini bado kuna matatizo makubwa ya barabara. Mheshimiwa Speaker, katika mkoa wa Dar es Salaam, kama kila siku tunavyoongea wabunge wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam wanatumia sana barabara, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa kibiashara na watu wengi wanapofanya biashara wanatumia barabara. Kwa hiyo kwa mpango ambao unaenda nao TARURA, TARURA ni kila mara bajeti yao haitoshi. Na kwa sasa hivi kwa huu mpango wa kugawana pesa kwamba TARURA, kwamba mfano mkoa wa Dar es Salaam ugawane na mkoa mwingine, tuseme kama vile labda mkoa wa Kigoma au mikoa mingine ambayo haina watu wengi. Sisi watu wa Dar es Salaam bado tunahitaji sana barabara, Mheshimiwa Speaker, kwa sababu wananchi wetu kazi zao nyingi zinatumia barabara na zinatokana na barabara. Na kila siku hapa, Mheshimiwa Speaker, ninaongea kuhusiana na barabara za mkoa wa Dar es Salaam, especially jimbo la Segerea. Bado tunahitaji barabara. Na sisi watu wa Dar es Salaam hatuhitaji tena barabara za changalawe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika mkoa wa Dar es Salaam barabara hizi za TARURA, tunaomba tuongezewe bajeti ili wafanyabiashara wetu waweze kufanya kazi vizuri, lakini pia na mapato yaweze kuongezeka. Jambo lingine, Mheshimiwa Speaker, ninalopenda kuongelea ni kuhusiana na mradi wa DMDP. Mradi wa DMDP phase 2. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Naibu Speaker, Mheshimiwa Speaker, haujamalizika phase 2. Bado kuna sehemu nyingi sana zina matatizo. Mfano stendi ya Kinyerezi. Stendi ya Kinyerezi imejengwa, Mheshimiwa Speaker, ni nzuri, lakini ile stendi haina sehemu ya kupumzikia, haina sehemu ya kusimama, yani bado haijamalizika na hii iko kwenye phase 2. Mpaka sasa hivi mradi wa DMDP phase 2 haujamalizika. Na hii inaifanya mpaka hii DMDP phase 3 ambayo ametoka kuiongelea hapa mbunge aliyomaliza kwamba itaanza. Tuliambiwa kwamba wanaanza mwaka jana mwezi wa 3. Lakini mpaka leo hizi barabara hazijaanza. Ilikuwa pamoja na bonde la Msimbazi halijaanza, na kama alivyoongea hapa mwenzangu kwamba, Mheshimiwa Speaker, tunavyoenda kuwatangazia wananchi kwamba kuna miradi ambayo inategemea kuanza kwenye sehemu maeneo yao, makazi yao, halafu mradi hauanzi paka mwaka mmoja unapita, ni shida sana kwetu sisi wabunge kwenda kujielezea kwa nini huu mradi umesimama mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi hatujui huu mradi utaanza lini. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri akija kujibu, basi atuambie huu mradi utaanza lini, huu mradi wa DMDP. Lakini kingine ninachotaka kuongelea, Mheshimiwa Speaker, na hili ninalotaka kulisema, sio kwamba siungi mkono wafanyabiashara kuondolewa mabarabarani. Ninachokipinga mimi, Mheshimiwa Speaker, tumesema sawa wafanyabiashara wanaondolewa barabarani, mfano Kariakoo na sehemu zingine ambazo kuna watu wengi. Lakini sasa siku hizi kumekuwa na tabia, mtu anatoka mjini, jijini, ndani kabisa huko mjini, anakuja sehemu kama Bonyokwa, anamkuta mama wa watu anajiuzia nyanya, anavunja lile nini la kuuzia nyanya, anachukua na zile nyanya, kwa sababu yule mama anasema kwamba amekaa barabarani. Kwa hiyo hiki sio kitu kizuri, Mheshimiwa Speaker. Tunaomba hawa wamama ambao wanafanya kazi maeneo nje, tunaunga mkono hawa waliokaa barabarani kuondolewa, ni sawa kwa sababu ni pamoja na kwa usalama wao, lakini hawa ambao wako kwenye mitaa, Mheshimiwa Speaker, mtu anakuja kumvunjia mtu au kumuondolea mtu biashara yake sehemu ambayo hata manispa haijajenga barabara, hakuna kitu chochote ambacho kinahusiana na serikali imefanya hilo jambo. Ametengeneza kibanda chake, yuko sehemu ya vumbi, mtu anatoka huko anakuja anamuondolea chakula chake, anamuondolea biashara zake, na ukiangalia ile sehemu hakuna hata gari moja linalopita kwenye ile sehemu. Sasa unavyomuondoa pale, atapitiwa na gari gani? Kwa sababu barabara mbovu, hakuna barabara inayopita hapo, unakuja unamuondolea. Mheshimiwa Speaker, huo ni unyang'anyi.
tunaomba kabisa TAMISEMI iangalie ni jinsi gani hawa watu wake inawaelekeza, kwa sababu hawa watu ambao wanaitwa sijui mgambo sijui migambo wanakuwa hawana busara, kwa sababu kwa akili za kawaida umemkuta mtu unamnyang'anya vitu vyake afu unavichukua unaenda navyo manispa, sio vizuri. Ili jambo liishi, wafanyakazi wote, wafanyabiashara wote wa Kinyerezi, Mheshimiwa Spika, ambao wako mitaani, mtaani mtu kaweka banda nje ya nyumba yake, wamebomolewa na hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika. Hilo naomba Mheshimiwa Spika watakavyokuja waweze kutusaidia kwamba hawa mgambo wavunje huko Kariakoo au sehemu zingine ambazo kwenye watu wengi, lakini huku wamama wanakojifanyia biashara, Mheshimiwa Spika, maisha yenyewe sasa hivi ni magumu. Wamama wanajihangaikia, wanawafuata kule kule kwenye mitaa ndani kwenda kuwavunjia, sio sawa. Jambo lingine ambalo nataka kuongelea ni kuhusiana na mradi ambao tathmini ambayo inaendelea kwenye jimbo langu, jimbo la Segerea. Nataka ni muombe mheshimiwa, hawa watu wamekaa tangu 1997. Ninashukuru serikali sasa hivi inawafanyia tathmini. Lakini naomba, na imepeleka daftari la uhakiki, naomba watakapomaliza uhakiki hizi hela ziwepo. Isije tena ikakaa miezi mingine sita, kwa sababu mheshimiwa spika, ikikaa miezi sita zoezi limefutika, tunaanza upya, kwa sababu sheria inasema kila baada ya miezi sita. Na tangia tumeanza kufanya tathmini, huu tuko mwezi wa tano, bado tuna mwezi mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naiomba kabisa Wizara ya Fedha, tutakapomaliza, tuna siku 19, waende wakawalipe hawa wananchi ili waweze kuondoka. Tusije tena tukakaa miezi sita alafu ikaonekana kwamba hela hazijawa tayari. Kwa hiyo sisi, mimi na wananchi wangu nitakuwa nao, nitawaambia tunaanza tathmini upya. Jambo lingine mheshimiwa spika, ninalotaka kuongelea ni kuhusiana na walimu. Tunaishukuru sana serikali, imeweza kuleta pesa nyingi sana, tunashukuru, kwa ajili ya kujenga madarasa, kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya elimu. Lakini tulikuwa tunaomba serikali iajiri walimu, ili hiyo kasi ya madarasa na kuwa na madarasa mazuri, ili tuweze kuendana na walimu wawepo wa kufundisha. Kama hapo watu waliposema kwamba shule moja darasa moja anafundisha mwalimu mmoja, tutakuwa hatupati matokeo mazuri kila kitu. Lakini pia madarasa yaendane na miundombinu ya walimu, kwa sababu mwalimu anapokuwa anafundisha yuko kwenye darasa zuri, lakini yeye hana ofisi nzuri ya kukaa. Nilikuwa naomba hizi pesa ambazo zinazoletwa, zinaletwa pesa nyingi sana mheshimiwa spika, na sisi tunashukuru pesa nyingi zinaletwa, lakini pesa zinazoletwa zinaletwa tu kwa ajili ya madarasa. Hakuna ofisi za walimu. Tunaomba walimu pia wajengewe ofisi zao. Mheshimiwa naibu spika, asante.